Karibuni kwenye somo hili muhimu. Leo tutajifunza kuhusu sheria za kiroho ambazo watu wengi duniani huziamini. Zinaasili maisha na mafanikio, amani, mahusiano. Hizi si sheria za kisheria bali ni kanuni za maisha na tabia ambazo kila mtu anapaswa kuzielewa. Sheria ya sababu na matokeo. Hii ni sheria ya kwanza. Kila unachofanya kina matokeo yake. Ukipanda wema, huvuna wema. Ukipanda ubaya, huwezi kushangaa matokeo yake mbeleni. Kila kitendo chako leo ni mbegu ya kesho yako. Sheria ya mawazo. Maisha yako huanza na mawazo yako. Ukijaza akili yako hofu, maisha yako yatajaa wasiwasi. Ukijaza akili yako matumaini, utaanza kuona fursa. Unachofikiria mara kwa mara, huanza kuwa mwelekeo wa maisha yako. Sheria ya maneno. Maneno yanaumba hali ya maisha yako. Unachojisemea kila siku kinaweza kujenga au kubomoa. Jifunze kusema maneno ya kujenga, sio ya kuvunja moyo. Sheria ya nia. Hii ni sheria ya 4. Si kila kitendo ni muhimu kama nia ilivyo nyuma yake. Unaweza kufanya jambo zuri lakini kwa nia mbaya na matokeo yake yakawa tofauti. Nia yako ndio msingi wa kila unachokifanya. Sheria ya mvuto. Unachozingatia sana kinaanza kukuvuta. Ukizingatia mafanikio, unavutia mazingira ya mafanikio. Ukizingatia matatizo, unavutia msongo wa mawazo. Elekeza fikra zako kwenye kile unachotaka, si unachokiogopa. Sheria ya msamaha. Kushikilia hasira ni kujiumiza mwenyewe. Msamaha hauwafai tu wengine, bali unakupa wewe amani ya ndani. Kuachilia ni kupona moyo wako. Sheria ya muda. Kila kitu kina wakati wake. Usilazimishe milango kufunguka kabla ya muda wake. Subira ni sehemu ya mafanikio. Sheria ya 8 ya kuwajibika. Maisha yako ni matokeo ya maamuzi yako. Usitafute kila mara kumlaumu mtu. Kubali kuwajibika, ndio mabadiliko huanzia hapo. Sheria hizi za kiroho zinatufundisha kuwa maisha yanaanza ndani yetu, katika mawazo, maneno, matendo yetu. Kama unapenda chochote ukipate kwenye maisha yako, basi zingatia hayo niliyosema. Kama umepata kitu katika somo hili, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe kwa mafunzo zaidi. Asante sana kwa kunifuatilia na wapendeni sana na kwaherini.